zinakuja lini? Album ya hivi au EP nini? Inakuja EP yo, ni EP ya ngoma sita za mapiano. Za mapiano tu. Eh. Tunda tukiwashe kidogo usiku watu wa enjoy. Anyway, yani hakuna jinsi, yani kwa sababu sasa tunafika unafika sehemu ndo tempo hiyo inapigwa, yani hata ufanyeje. Sasa inabidi tuende na time. Ndio. Anaitwa Kimbunga Mchawi, so nadhani umesikiliza namba yake ya kuweza kuuza album yake, anaiuza kupitia WhatsApp au Telegram. Kama umefeel vibe anaiuza 20,000. Na ameshakupa namba. Mpe support kwa kununua albamu yake, maisha mengine yaendelee, au sio? Ni kweli. Uweze kulipa kodi ya nyumba. Mungu ni mwema kabisa. Uweze kuendesha ndinga. Mungu ni mwema kabisa. Si ndio hivyo? Yeah man. Yaani hii support ni kitu kizuri kwa sababu tunafanya kwa moyo. Hii ni game ya muziki tumefanya kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tukisupportiana inakuwa ni kitu kizuri zaidi. Yaani good vibe, muziki mzuri, unajua. Yeah man. Hivyo. So mimi nadhani ni kushukuru kwa kuja katika show kwetu Flavor hii hapa ya Magic FM pamoja na 10 Plus TV. Next time kwa chochote kile, namba yangu ni ile ile, inaanza na 0, unayo au sio? Mungu ni mwema zaidi. Hapa ni nyumbani, unajua, since day one. Ndio nilikuwa nakuja na ndugu yangu njiani, nikamwambia da, katika kituo ambacho kimecheza wimbo wangu sana, non movement alignment, alikuwa huyu mwamba, yani kwa hiyo amenicheki, siwezi kumwangusha hivyo. Yeah man. So mimi nadhani next time tuko pale pale, tuko pamoja. Magic FM, babu kubwa sana. Mungu ni mwema. Kwetu Flavor ndo mama. That's what's up. Yeah. Mimi naitwa DJ Tas, ndikuwa na Kimbunga Mchawi. Hii hapa ni Kwetu Flavor. Black fupi, tunarudi kupiga ngoma tena mpaka 5 za usiku. Kwetu Flavor. What's your flavor? Tell me what's your flavor? What's your flavor? Tell me what's your flavor?